Ambia mtumishi aliye karibu na wewe, sio kusema tu nimeokoka Yesu ni Bwana. Toka nje tuone kama atafanya basi unaye. Bwana Yesu asifiwe. Hao watumishi wanaoponya watu kwenye mikutano yao, wameita makanisa yao peke yao, hawataki makanisa mengine waende pale. Siku moja twende hospitali. Twende hospitali muonane na mgonjwa aliye original. Si tunajua sehemu ambayo wagonjwa original wanapatikana? Wanapatikana wapi? Hallelujah, wagonjwa original. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kwenye simu tunatafuta original, kwenye piano tunatafuta original, kwenye speaker ni usie ile speaker original. Ikifika kwenye magonjwa tatakasa wenye ugoma. Bwana Yesu asifiwe. Kutana na hao watu. Unaona namuombea kwenye kifua kama bwana kuombea. Ana homa kali. Nasema hii homa daktari aliniambia kwamba inaambukiza mtu yeyote anayekuja karibu na mimi. Nasema kwa hiyo unaenda uniletee maski pale. Bwana Yesu asifiwe. Amesema tutaweka mikono. Sio mkono wangu huu. Hiki ni chombo anakitumia yeye. Hawa tuamini kwamba yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi vita ninavyopigana huwa inakuwa ni njoo ndugu yangu. Nisema tutafanya huduma na wewe leo. Huyu ni Kristo. Kwa kasi ya Mungu sikaagi huku Kristo akae huku. Akaanga huku. Kwa kasi ya Mungu. Shetani akija anasema mwenyewe ulisema utapambana naye ndio huyu. Maana kwake ninabaki mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku ambayo nitaonyesha kujitegemea. Hapana. Tungejua mishale na nguvu ambazo shetani ako nazo, tumishi haungesema ni mimi. Kila mahali Kristo njoo, huyu ndio huyo anakuja tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiunga na kubali kuwa mtoto kwa Kristo. Haleluya watumishi wa Mungu. Kwa magonjwa, mtumishi wa Mungu, kwa magonjwa kuwa mtoto, Kristo afanye kazi. Kwenye hali ya mapepo, kila wakati mwanangu akiona mtu ambaye mzidi nguvu anasema ndio huyu dadi, ndio huyu. Anaamini hata kama ni kitu, anaamini babangu atakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka saa zingine unafika unalaumu mtoto mwingine. Uwe na heshima kwa watu wakubwa, maana umeona ni jitu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusema kweli mtoto amefanya nini? Amekuamini. Na mimi naamini babangu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye wapi? Nje. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kuhusu neema ya kwanza hii. Aingie, ruhusu mwenye nguvu aingie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Mungu. Kuna kipindi mbunge huko Kenya alikuwa anafahamiwa kila wakati, sasa kaamua askari hao wanakaa kwake na bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Na waliokuwa wanamfahamia hawakuwa wanaonekana. Kwa hiyo walikuwa wanatokea sehemu yoyote. Sasa angeweka wapi askari? Wewe mtumishi. Wewe mtumishi ambaye una hekima kidogo ya kidunia. Angeweka wapi huyu askari na bunduki tayari na risasi? Angemweka wapi? Alindie wapi? Chumbani anakora. So unaona, kumbe kwenye ulinzi hauhitaji hawa maskari. Samahani lakini wao wako kulinda vitu tulivyo navyo. Lakini ulinzi kwetu sisi hautokani na wao, unatoka kwa Mungu. Au unamweka wapi? Ili akulinde vizuri, unamweka wapi? Ana usungumza kuhusu askari na bunduki. Ili akulinde kikamilifu, unamweka wapi? Mlangoni, watumishi wanasema mlangoni. Wengine wanasema alale juu ya kitanda, wewe ulale chini. Hiyo ni akili. Ni akili pia watumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini uvamizi, wanaokuvamia hawajulikani watatokea wapi. Ndio maana ulinzi wa dunia hii hauwezi ukatulinda na vitu tunavyopambana navyo. Paulo anatuambia vita vyetu sio vya mwili na damu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapambana na nani? Pepo wabaya, falme za anga, ufalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Niambie komanda yupi hapa Tanzania anaweza pambana na ufalme wa Uajemi? Bwana Yesu asifiwe. Hata wafalme wa kike tulionao katika nchi hii, wafalme wa kike na wajua wenyewe, hawezi akapambana na ufalme wa Uajemi. Si mnawajua? Wewe kama ni mshirika wa hapo, kitu cha kwanza kuvunja sheria ya jinsia. Mfalme akuanze wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mchungaji hawezi akapambana na ufalme wa Uajemi. Wacha kuzunguka katika makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtumishi huwezi ukapambana na ufalme wa Uajemi. Kuna kitu unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunakujua wewe ni mchungaji, umeamini Kristo ni Bwana. Lakini kwa nini kuna wachungaji wazuri tu wanaoweka mikono kwa watu wanapona, pepo la ushirati peke yake linamwangusha? Kwa nini? Kuna kitu tunahitaji, kuna logo tunavaa tuweke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Kristo kwa wanafunzi wake ndio walikuwa wametoka wakawaponya wagonjwa na kufanya ishara zote. Waliporudi kwake akawaambia bado. Ungekuwa wewe ungewaambia automatically, umetosha. Kenya kuna msemo unasema anatosha au hatoshi. Waseme nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana bado. Wewe kuwa na kanisa peke yake bado kuna kitu unahitaji. Ni kipi ambacho unahitaji? Sikiliza mtumishi wa Mungu. Kwenye mafunzo ya polisi na jeshi, wanawapitishia mafunzo yote ya kutumia mikono, meno, miguu na kila kiungo cha mwili. Mwishowe wanasema haitoshi. Lazima tukupe kitu ambacho kitakusaidia sasa kuanza nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Amen. Askari unamnyang'anya bunduki ndiye aanze kutumia zile mbinu alizokuwa anafunzwa. Na mbinu anafunzwa kutumia risasi, anaweza kufunzwa mwezi huu mmoja, miezi 8 anafunzwa mbinu hizi. Maana wanaelewa risasi zinaweza zikaisha, lakini unachohitaji. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Hili neno tunalihitaji kwa wingi. Biblia inasema katika Waefeso ya kwamba na neno la Bwana likae kwa wingi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya hilo neno umeongezewa nguvu zitendazo kazi ndani mwetu. Anasema Kristo mwenyewe ya kwamba na huyo Roho atakapokuja juu yenu mtapokea nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Ni askari yupi anaweza akatusi bunduki alionayo akaivunja vunja? Ni askari yupi anaweza akaacha bunduki chini aenda nayo mikono ili aje hale? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu za Mungu asipo kwenye mavazi ya kwamba unafika nyumbani utoe, halafu pepo zikitokea unasema hebu mletee nguo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitegemea nguo yatakukuta kama hauna hiyo nguo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitegemea maji ambayo umepewa yana uwezo wa kufanya usahau maji.
Na uende bila maji na yajitokeze. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watumishi wa Mungu mlivyo watatu hivi. Mkavamia huyu ndugu mkampiga. Mkamuumiza kabisa.